tumekubaliana sisi wote kwamba ili tuwashughulikie hawa wanariadha wakiwemo wachezaji wale wengine wote wanasporti wote katika taifa letu la Kenya, pia tumekubaliana ya kwamba tutazidi na kutengeneza mbinu mpya ya kuhakikisha kwamba hiyo kazi itatimia, ya kuhakikisha kwamba wanariadha wetu wakipata pesa zao, wanapata mafunzo, wanapata taratibu, na vile vile even our reward system, we are going to adjust our reward system so that it is not about just money for today, that it also becomes money for the future. And I'm asking Ababu and your team to sit down and recalibrate our reward system so that there is money that is available, there is money that is given as a reward, but there is also money that is put in a pension system to support the athletes after they retire. Kwa huyu kijana, Kelvin, tayari serikali ya Kenya, vile tulisha kubaliana na vile tumeweka taratibu mpya, huyu kijana tushampatia milioni tano tayari, na serikali itampatia nyumba mzuri. Mbali na ile nyumba tumejenga hapa, tutampatia nyumba mzuri huyu kijana. Sasa tutampatia mjane wake. Na tutapangana na wanariadha pamoja na wachezaji wale wengine wote, so that we can support our sportsmen and women.